kitu ambacho kimechangia umaskini si undani lakini Kenya mzima ni mambo ya afya, kwa sababu wananchi wetu hawana bima. Leo hii kwenye boma mmoja wao akiwa mgonjwa, ile ng'ombe itauzwa ili wapate pesa wapeleke mgonjwa hospitali, na hiyo imechangia pakubwa sana kuleta umaskini katika boma zetu hapa Kenya mzima. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ameleta mfumo wa taifa care ambao haujali tajiri wala maskini. Uwe tajiri uwe maskini, ukiwa mgonjwa ukaenda hospitali hutatozwa hata shilingi moja, utatibiwa bure na urudi nyumbani. Lakini kama vile Mheshimiwa Rais amesema ni muhimu tujiandikishe, you must register. Usipojiandikisha ujue wazi, ukiwa mgonjwa utauza ng'ombe, utauza kuku, kwa sababu hujajiandikisha. Kwa hivyo wakazi wa undani, langu mimi ni kuwasisitiza kwamba mjiandikishe, ili hatuombi muwe wagonjwa. Lakini kwa bahati mbaya mtu awe mgonjwa hapa nyumbani, ataenda hospitali, atatibiwa bila malipo na arudi nyumbani. La mwisho ni ukurasa mpya ambao Rais ameufungua katika Jamhuri ya Kenya, kuleta Wakenya wote pamoja. Ile saratani ya ukabila tunataka tuizike katika kaburi la sahau. Wakati umepita kwamba lazima uongee lugha ya mama ya Rais ndio andikwe kazi. Wakati umefika ama umepita kwamba lazima uongee lugha ya mama ya waziri katika wizara fulani ndio upate ajira pale. Wakenya tupate ajira, haijali unatoka wapi, unazungumza kabila gani. Na huo ndo mfumo ambao Rais ameuleta katika jamhuri yetu. Ameleta kila mtu ndani ya serikali. Hii serikali imeleta watu pamoja kushinda ile serikali ya Grand Coalition ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Kwa hivyo Wakenya, tuwe nyuma ya rais wetu, tusukume gurudumu la Kenya ili tuwe kitu kimoja. Manake wahenga wanasema umoja ni